Kongamano la viongozi katika maeneo ya Naivasha mapema wiki hii kujadili mwelekeo mwafaka kuhusu ripoti ya BBI yamechangia mpangilio wa ratiba inayoelekeza taifa la Kenya kwa kura ya maoni maarufu referendum. Kuwepo kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga katika kufunga hafla hiyo baada ya mkutano wa faraga na maseneta na wabunge kumefungua uwanja wa kuanza kuipigia debe BBI. Ripota wetu Winnie Migwe anatuarifu zaidi kuhusu yaliyoafikiwa. BBI is the fulfillment of the words of the national anthem. Yes. Justice be our shield and defense. May we dwell in unity, peace and liberty. Wananchi wataelekea kwenye kura ya maoni mwaka ujao kuifanyia marekebisho katiba ya sasa kupitia mapendekezo katika ripoti ya BBI. Kwa mujibu wa seneta wa Siaya James Orengo ambaye pia ni kiongozi wa walio wachache katika seneti. Haya yameidhinishwa baada ya kikao kati ya rais na kinara wa upinzani Raila Odinga kufanya mkutano wa maseneta zaidi ya 300 na wabunge mjini Naivasha. Baada ya kutathmini masuala yaliyomo katika ripoti ya BBI, seneta wa Siaya amesema BBI inasimamia taifa moja. Mapendekezo ya kuwepo kwa usawa wa kijinsia, uongozi pia umetiliwa mkazo. Wanawake na walemavu watanufaika pakubwa katika kujiendeleza na kuliendesha taifa mbele, wakiwa na uhuru wa kufanya maamuzi ya taifa. Hata hivyo seneta huyo amesema BBI imezingatia vijana kwa kuwepo kwa fedha zinazowasaidia na kunufaika na zabuni zinazotolewa na serikali, na kuwa kesi za ufisadi zitaangaziwa na kuamuliwa kati ya mwaka mmoja. Nikiripotia Baringo News, jina langu ni Winnie Migwe. Shukran sana Winnie Migwe. Na Wakenya kufikia mwezi Juni mwaka ujao huenda wakafanya kura ya maoni kuhusu mapendekezo ya kurekebisha katiba ya mwaka 2010. Lakini kufikia mwezi Juni, mengi yatakuwa yanahitajika. Kwanza, wabunge wanaounga mkono ripoti ya BBI tayari wameanza kutafuta sahihi milioni moja kutoka kwa Wakenya kwa kati ya siku 30 kuanzia tarehe 2 mwezi Novemba mwaka huu hadi tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu, kukiwa tayari na kamati ya kusimamia kura ya maoni inayojumuisha magavana na wabunge. Pili, IEBC inatarajiwa kupokezwa sahihi hizo kati ya tarehe 2 mwezi Disemba hadi tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu. IEBC itakuwa na jukumu la kuchunguza uhalali wa sahihi hizo kati ya siku 30. Kisha IEBC ikiridhika itazipa bunge ya wawakilishi wa magatuzi kati ya siku 7. Bunge hizo zitapewa muda wa siku 30 kujadili na kupitisha, kisha kuwasilisha kwa bunge la kitaifa. Bunge hilo litatumia siku 45 kujadili na kupigia kura kuwa mswada kabla ya kurejeshwa kwa wananchi kupigiwa kura ya maoni. Baadaye IEBC watapewa siku 60 kuandaa kura ya maoni. Iwapo BBI itapitishwa, rais atatakiwa kutia sahihi marekebisho ya katiba ya mwaka 2010 kati ya tarehe 7 mwezi Juni na tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2021. Kwingineko, wakili Paul Gisheru amejisalimisha katika mahakama ya jinai ya ICC iliyoko Uholanzi baada ya kukwepa agizo la kukamatwa kwake tangia mwezi Machi mwaka 2015. Ripota wetu Cherotich Cynthia anatuarifu zaidi. Mahakama kuu ya ICC ilitoa agizo la kukamatwa kwa wakili huyo tarehe 10 Machi mwaka 2015. Hii ni baada ya Gisheru kuhitilafiana na mashahidi 6 kwa kuwalipa pesa kati ya milioni 1 hadi milioni 5 kwa kesi iliyohusisha naibu wa rais William Ruto na Joshua Sang. Wakili huyo amesema yuko tayari kushirikiana na mahakama kuu ya jinai ili kutoa ushahidi wake. Yeye pamoja na wakili Philip Bett wanadaiwa kuingilia ushahidi wa kesi hiyo iliyoripotiwa katika mahakama hiyo baada ya machafuko ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 na 2008. Nikiripotia Baringo News, jina langu ni Cherotich Cynthia. Kwa wale wote waliofanikisha habari hizi kupitia Baringo News, ripota wetu Winnie Migwe na ripota wetu Cherotich Cynthia, niite Janet Kiriswo.